nipo katika eneo bunge la West Mugirango Magharibi. Hasa hapa nilipo ni katika jengo hili ambapo nazungumza na makumi ya wakazi ambao waliweza kufika katika jengo hili hasa kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa maoni yao. Kumbuka kwamba hapa mkononi nina fomu mbili ambazo zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na lugha ile ya Kiswahili ili kumfahamisha yule ambaye ameweza kufika hapa ili kujua ni kipi kile ambacho atakuwa anatoa maoni yake kuhusiana na hazina ile ya NG-CDF na hazina ya ngafu pamoja na mapendekezo ya kuhalalisha hela zile ambazo maseneta watakuwa wanapewa ili kuhakikisha kwamba wanafanya au utendakazi wao. Utakuwa unakaribisha wakazi ili uweze kukaribia tu hapa karibu. Tutakuwa naanza na wewe kama kijana, pengine usimama hapo tueleze leo, siku ya leo mkitoa maoni, je, unahisi kwamba ni pendekezo haya ambayo yanataka kuhalalishwa ili aweze kuwa mswada huu ukifikishwa kwenye bungeni, je, unahisi kwamba atakuwa na manufaa kwenu kama vijana? Pendekezo la Senate Oversight Bill ni la manufaa kwa vijana na ni la manufaa kwa taifa, lakini kuondolewa kwa NG-CDF na ngafu, hiyo ni idea ambayo si nzuri, kwa sababu NG-CDF imefanya mabadiliko mengi katika nchi ya Kenya na katika West Mugirango constituency. CDF nayo tuliona imefanya kazi, kwa kuwa kitambo tulikuwa tunatumia madarasa ya matope, lakini sasa hivi darasa ambazo vijana na watoto wanasoma ni madarasa mazuri ambayo yamejengwa vizuri. Na asante sana. Hili tuzopata mama na yakiwa kisimama tu hapa. Eleze wewe upande wako unaoishi kwamba mapendekezo haya ambayo yanazidi kufanywa ili kuhakikisha tunaona kwamba kinara ambaye ni Raila Amolo Odinga aliweza kuomba kwamba pole kuondolewa kupelekwa kwa serikali ya kaunti. Mimi kwa upande wangu na tunashirikiana sana na mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga kwa kusema kwamba CDF itolewe ikue kwa kaunti, ikue kwa kiti moja. Hiyo mimi kama mama ninapinga, kwa sababu hii pesa ya bursaries ya CDF ndio imesaidia wengi wetu, watoto wetu wengi. Ukiingia kwa mapoma, wamama hawajiwezi, wamama hawana mbele wala nyuma, lakini kupitia kwa hii kiti ya mheshimiwa ambao wamepewa kama kwa constituency, imesaidia sana watoto wengi kupata masomo kwa njia hiyo ya rahisi. Kwa hivyo mimi nakataa kabisa, nasema irudi vile ilikuwa. Na maseneta na kwa senate pia wapewe pesa yao ya oversight, ili ndio kazi iweze kukamilika na kuendelea vyema. Yes, ningependa kusema kwamba ikiwa hivyo, hii pesa imefanya kazi nzuri sana. Yeyote ambaye anataka kuitoa hapa ana nia mbaya, wengine wataendelea hivi, alafu mwishowe hiyo pesa irudi kwa national government ambayo ndio inapinga devolution. So tuna support kwamba hizo pesa ziendelee kuletwa kwa constituency level na zile za senators kama wataweza, that's part of devolution kama itaendelea. So I think I support it fully. Thank you. Tunasema tu hii CDF inasaidia wanafunzi wenye wajiwezi. Sasa wako na wazazi wengine hawana pesa ya kulipia wanafunzi shule. Hiyo pesa ndiyo inasaidia mzazi apate hizo pesa isaidie mtoto yake alafu ajipangie. Kwa hiyo tunaomba serikali atuachilie hiyo pesa ikuje kwa ground alafu isaidie wananchi. Asante sana. Joshua Sare, kueleza tu ni kwamba hafla hizi itakuwa inaendelea kwa siku kufikia leo kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8. Ni hafla ambayo itakuwa inaendelea katika maeneo bunge yote manne ya Nyamira ili kuhakikisha kwamba taarifa ambazo zitakuwa zinatolewa au yale maoni ambayo yatakuwa yanakusanywa. Kumbuka kwamba maoni ambayo yatakuwa yanakusanywa yatakuwa yanaandikwa kwa fomu kama hizi, na wapo wale ambao watakuwa na nakili ili kuhakikisha kwamba uhalisia unapatikana. Kwa hivyo siku ya leo itakuwa hapa kwa faida ya msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, itakuwa hapa mpaka mwendo wa saa 7, vile vile kutaarifu katika taarifa zetu za baadaye. Jina langu ni Komba Alfayo kutoka majengo ya afisi za NG-CDF za CDF eneo bunge la Magharibi West Mugirango. Chonjo.